kumekuwa na mikutano kuanzia tarehe 18 mwezi wa 12 ilimalizika jana, ambayo missionaries walikuwa wanafunzi wa Nairobi University. So jana tulikuwa na ubatizo. Baada ya mikutano yao tumekuwa na wanafunzi zaidi ya 200, tukawa na ubatizo ambao tuliweza kubatiza watu 19. So wakati tulimaliza ubatizo, we communicated, tukaamua watu wote tuweze kukutana kanisani. Hatujui namna ilifanyika, sababu kuna wanafunzi wengine ambao walibaki na sababu ya kuona bahari, wakataka kuweza kujienjoy. Taarifa ambayo tulipata kama tumefika huko kuwa walibodi hiyo boti wanafunzi 7 pamoja na ule ambaye alikuwa anawapeleka, total of 8, na walishinda hiyo boti. Uzito ni boti ndogo, kwa hivyo ikaweza kuzama. Waine waliweza kuokolewa na watatu wakabaki ndani. Kwa hivyo mpaka saa hizi hatujapata mmoja, tayari wawili tumepata.